kwa isitu ya kwanina Daniel Wandolo ninyi chief officer wa serikali cha Mutiuko county government ya Makueni kala kwa kisungutu zita devolution public participation county administration na special programs. Asante Kisamba kwa kutunenge vinda yinga tu kunene na enendi amanye modladu biwangalatu inayo. Asante. What? Nimo byamu no Kisamba na kwa neta wa Josephat Kimewa Mulonzi githukuma na ishirika liu ya Kitise Rural Development tikwatanio na Christian Aid Kenya pamwe na serikali wa Mutiuko wa Makueni. Asante sana kwa aume. Asante sana mwene ndi wa Makueni mwa mukata. Very good morning kuma baba NFM na asante Kisamba kwa ibinda yeye watunenga isita ya kanizi pora Wambua Director Public Participation na Civic Engagement then wa department na yasiyo. Thank you. Aya, muthikisa unit ugwithi watotosa mwana wa kwambiliria. Twambe kumana yo Kitise Rural Development ni chau. Ndiye situ ithikula kwa Josephat kana tuithikula kwa chief officer kana tuithikula kwa Madam Zipora. Nimo bya Kisamba na mwene ndi wa Makueni kwa undu wa ibusothi ningwenda kutabia Kitise Rural Development ningwatanio ya enendi makuma kuya kibaloni cha Kitise Kithuki pala makwatanie mwaka wa 2005 nikenda mabikiye kumina thina wa kiwuku Kitise mena mwaloto umwe wa kuete andu pamwi kana enendi pamwi na bala mabikite kuete ikundi miongo dandatu o bamwe thini wa mwaloto niusu wa kwithwa matona kuete maukwati mo bandu bamwe na matona kukwatiania thini wa mabuswala mekuo kuondu wa kuendesia maendeleo mo thini wa Kitise Kithuki ward uya Makindu ward na the entire Makueni county. Kisamba thini wa kwika maundu ayu pe maundu muonza me maana ala Kitise Rural Development thika na undu mwe wa maana ni maundu ma sustainable development undu wa uima wa mwi na thini wa maundu asu pe undu wa kiwo utheu na maundu ma kwa kanumba wa bikaku ya Kitise no kwithia ndu nja muno mabikiye kwa kiwanumba sie kitumi na mabikiya kuseubya mikalile yo na undu longi ni maundu ma kusubia mawithiululuko na ondhine wa kusubia mawithiululuko kusisia andwala me ndine wa muisio wa kutengwa ta mama andwala me kalana kalino ka muthelo ona andwala me mamutha me mwana na indi obau no boti na andu ma muika alati kwatiane ya kondo wa kwailia mwikalile wo kana kubikia kuma empower. Asante Kisamba maundu asu ni motika thini wa kukitana na ucha na ni kwatia Kitise thibala zai thini wa ibinda zitwe twina miradi etatu ila ziendeze na tikwatiane na afadhili meki bathukanio ndiye ndo recognize kwa Doctors Aid Kenya alati thuite tikwatianite na mokuma 2005 kukaubikona yu na nitwithite na ngwatanio nene na anduma Christian Aid Kenya ala ni kwisela ufadhili wo twabikia kubikaba umundi mewe meatungie mubea muno na andwalangi tithuite tikwatiane na mobawitina na anduma Lutheran na pia kwisela serikali wa Kenya ando ma EU through the Carlo project. Kwa ibinda hii Kisamba mbetekelie ni wete o miradio itatu ila o yutuendeze na yo na muradi umwe wa maana muno ni Makueni pasture and value chain development. Ula ukwikika kuya kibaloni cha Kitise Kithuki ward na kuya Makindu ward na Ngumo ward. Na muradi ulongi wa keli twinaguo ni wa muika ula ufadhilitwe ni andumeta wa Firelight na muradi wa muika ni muradi we mwana muno ukwitwa community driven systems change utagetiite kuete ya muika bamwe nikenda mawanie mabatala mekuku kisioni kwa na kwa bamwe maibiki ya kwithwa na mawoni na kuka bamwe kondo wa kwithwa na solution thini wa isiosio na indi muradi ulonge wa mwisho lotumie tubika ndo ne batu na CEO na department ino ya county ya devolution ni pilot project ya Makueni governance project ilati fadhili 20 Christian Aid na ina semba bandu baibinda ya miaida ndatu
twinthini wa mwai wa mwisho na kielelo ni kenda twithwe na utongo imwailu na tubikie kuhamasisha mwene nthi yo maana ma public participation ni kwatia ni bikaba ukisamba kwa oyu. Asante. Withikisia ponde bala wende na withikisia ni wamana ataalamu ala ni na moba maofisa ala ni na moba na ni cha thiki nene kioko ni cha muthanani wa mundi bitikilithie ni katika project ino ya Kitese county government ya Makueni ni thitwa yitethesia ata muradi uyu na kumilila bau twesisia keke kwitwa public participation ndiye twithikula kwa chief officer na twithikula kwa madam Zipora. Asante sana. Maundu ala Kitese rulo yawe tani twikite na mondi ni wa ward swile sia Kitese Kithuki ward na Makindu ward nibe miradi ya youth empowerment na be miradi ino ya community governance ila colleague bitu asia itwetete baba umundi nibe twebe capacity building mithemba mingi ya leaders on TOTs wana volunteers make yumia kondwa kwenda kuelewa kindu kiki ulwa devolution na undwa the budget process ibina ila tunaina the budget public participation Kitese rulo ni na tuthethe isi muno ni wa mobilization na ndini wa maundu ma ku ensure kana citizens see na the available documents ni kana umethe meta yari muno ku kandini wa participation na wana capacity building yamu na ku ensure kana enende ni moka na nini simwene ndi wa Makueni bala wini wese kana tuya either na public participation yena wingi tenwe na thilile mundu wangu atani Yesu nilikano na kukisama yela welo mbona wamboni yeba wamboni na Kitese rulo negwa. Asante. Chenile kioko ni cha muthanani wa muthi no tesisie niwe si andu ingi maima na Kitese rulo ito na itwa ya tethesi ata katika public participation ino tutina umekwa kwa madam director. Yes, Kitese rulo nasa ya tethesi kwa maundu ana mebinya kimocha ku mobilize communities ku ensure kana communities see na available documents kuma kwa serikali ni kana withe ni ma prepare kuika prioritization na identification ya budget ya mwaka si wa 2024-2025 namba itatu ni kana network na moba and then wa public education yitu ndio budget process na tuweka tukwatia ni the devolution department of finance pamoja na Kitese rulo na ende nasi cha katatu cha kana ni capacity development pamoja na youth empowerment na kwethi wakwina na kindu cha katano cha volunteers with the anonymous yumia then wa ward isuto pilot ya ni kana with ni mo kandini wa meetings isu na ni makuwa kila tuweka kuma December which was the fiscal strategy paper choka kwitha necho lingilia ya undu kuweka budget ya mwaka usu kwa ni tuna ina improvement ya the model yitu ya public participation tukwatia nina. Asante. Nituthibala be our chief officer ndonya kuongela kinini ba undu director wane nani utethiola muno tukona Kitese rulo matutethetie magwatanite na itu kanazo kwithia ndima twete number 1 the capacity building kwa andu maitu na nitwisimekete piloting kwa ward ile Kitese Kithuki na Makindu na menda mona magwata umathili mege all the wards cha Makueni meitha me motethio munini kwa andu maitu na ene ndima Makueni kondo matabia about participatory planning. Actually bwana siye kule yani ukita kukulia ya nundu tikwa nona ambele ile ba Kitese na wambele ile ungu award ile tutona jiba laba bikiwe wadzila ingesi na wauni wakindu kini kwithwa ni kindu tuoni ekitienda na kumelia pe undu county government mutona okoselela tugesa kona kindu kiki na iki tekeka kava county ila ingesi onde pa county ni ya Makueni kisamba ubangola wiba wa county government tubangite tukwatene na Kitese rulo with undu sini woswa undu nethwa na nena manetha matika manekio majaribire na ward swile na county government yikoselela makwata namo within ya unduzu wothe watambuzo all the wards cha Makueni akono ndo tonyaka ndo. Asante niti usioka onge kula kuin director witu madam Zipora na age withie ni wongela ondo oikolio ne kana ondo ne actually ni kuhakikisha mwenendo kana isi ina pilot
ya 2 wards. After that it is growing to all the other 30 wards. Na kana tuna MOU lumunesa pamwe na kitise rulo kana nitu kuendelea maundu ala twaweta pamwe na okay. Aya, kwa katuambe kusisia paya katika kitise rulo development. Tuisioka oindi kulaindi kwi Bwana Josephat. Ni chau cha imbia. Tutona kwasia kini kindu cha imbia. Tutona kuiona nacho katika ngwata niyosi ya kitise. Pesi ndo mbingi kisamba sia mwene ndi wa kitise kuiona nasio na kuithwa kitise rural development ya ungamie kibaloni cha kitise. Ndomwe wi maana ula andu ma kitise me kuiona naguo ni kuithwa oyu no maseubie yogurt yo pau kitise na zikabikia ku consume wa not only kitise lakini in the entire country. Kwa hiyo undosuwe na ibuso inene ona kuithwa ni bethuito changamoto tasia stima kisamba usuni withuite wio thina munene na tuyenda kwa so ibuso thiti tungie governor waitu His Excellency Honorable Mutula Kilonzo Jr. Ni kwithwa ila wabikiiwe ni bata uyu ni undu wosete na maana muno na nitithuite tiyona waliuku kwisila thini wa MOU ila twina yona county government. Kwa upena ibuso inene ya andu makitise kwiyona ya shirika yo na kwithwa matona kuendesia maendeleo mo na kwithwa makwatanite banduni bamwe thini wa muradi uyu andu makitise ni matona kwiyona muno ni kwithwa nibo mwambililio ula twambiliilie na nituonete andu mathiyumelia muno katika kuchangia maendeleo ni mo na muno kumelia mathina mo kwithwa matona ku transition katika budget making process ila ikwetwe ni county government. Yeah. Akanoti kugaba kwa yongati indi withikizia koto noma na kindu kilati ende na kunena nisia ba Bwana Josephat kwa tambe kusiogeta nikumaanisha kana bena creation ya employment yuti unena nutu ninaiwe baba wetwa yongati yuni kumaanisha kana ba ni beza kumila miana yandu maitu bakitisa ogethi ai maitu nayo amuka akagoba awodini akabokoma agenucho okasukali tumayani tubabanulio ba oyuba upena amuika mateithio wa miongweli alame kwa mukana kuthukuma nthini wa mutambo usu maibikia kuseubia mala yogurt na pasteurized milk ila ibikia kunaikana okisioni kiuchonde na kubikia kuma lanza wa kitise usu ni undu wi maana na ni undu musio nituonete mbai yaka utina abitu kanga bau wisi andu meyona na kindu kilacho kwa tutabie ilebo yazi yitwa makuweni chau yitwa makuweni kitise chau withi na kwa manana yo ba wote ni na mbito sembanya na yo na mbosa makitise ki yogurt ya kitise litawa climate fresh ila iseubitwe ni kitise cooperative climate fresh yogurt yumeta kitise na kwa maniana yo kibwesi na mbe kuine kipaumbele asante nethi anana yo ba wote na mbe kuimumutha niwo wale ondete ongazama indi nikinde niti obanga mubango musio lati kwitha ati itembea oibaloni sisi akitise ona kuke sambo biko kitise asante yes madam director kana nuto na kuongela kaicho nikindu kia nyamuyo kana nikindu kisobeto I think kinigila kibata de ene mama kuweni mama nyakana ngwata ni osio si bata mono kitise rural ni a community led CBO na peingi mbingi si na niendo mathuthia kana no twike siendo bamwe ukethea ni twisibe ikata ni accountable kwitu na itu tu accountable ko na ngwata ni otaithi sia kwete miradi bamwe na kusiongelela bata balasi otondo kuwe kana kitise rural ila maprojects development ina mipangilio misio yombene kwithwa iseubitwe ni mwene nthi na cia usu ni undumwe wa mwene nthi wa kitise kwivunia ni kwithwa utongo iwitu under the chairmanship of Reverend Sami Mutwiwa ni withuite wi utongo imusio na withuite utongo ewe ni community mbene pala ni able ku come up na their own challenges kana mathina ala mwene nthi unu komana namo na community ikekala nthi ikethwa itona kubanga mibango misio yulu wa kutatua mathinasu na kitise rural development thikuma pamwe na serikali na icho kitumi twosie ibusothi nene
tubikiye ku kabati ngwatanio tiamasishe mwene nthi yulu wa the upcoming development committees na nikwatia thiu ni guso inene nila mwene nthi wa Makueni wailite kwiyosea ona kwithwa ti nthini wa ibalo cionthe cia Makueni na muradi uyu kameti nienda ukwia NFM ni kindu kimwe kisio nundu ninisi mwithukisia no twithukisia ona enza wa Makueni na kubikia kumana yoni chao kikutetia nguku ba Makueni na nasia nitikwithwa na ibuso cio ya kumanithwa umundi tho village development committees ni miau na tibikite ba na tiendete ba ni kwithwa expert ila cia kiu umundi KRD ni bikiye kumaete ba na twinamo in the house. Asante. Penzama ya ngwatanio enu na nzama enu itatasia weyamo. Kisi tuithinga lekoni yeba ni chief officer kana bado no iwe kana ni director. Asante, nini sasa yulu wa development committees? Actually. Asante, katu introduction kuna kwasi. Ekatu kula kwisi yo. Kisamba kilando nya kwase about the najibe ila ngoni na mine kuthele binda yo ajitu kana twike ingi India Jute unena. Yeni tu nuputamba ngwa ndu tukike ingi India kuma the process ni nambe na kila tupangite kwika kana ubo wa committee isu chambia ko yandi be from the grassroots chambia from the village level na ndu mwene umenyu byando kama ndekwa na moko mali present na mainly committees ni chito community development committees kana nzama tia andu tia ko yandi ila itonze kwitha chili kuwakilisha andu katika mipango ya maendeleo ikwate na serikali na nzama hizo siambi jauma ko yandi pio cha tuka cluster level ikaenda sub ward level iko ward level ikaenda sub county level na county level getha ni wakilisho kuma ko yandi na nzama cha maendeleo na munu mko yandi munu liko kwitha kwa maana munu nundu liko maendeleo methia wa niko andu asume kwenda methia measia hizi alabe kuka kunywa ni andu menyu byandu ene methia measia hizi na maendeleo method meitumika kwa kunywa ni maendeleo meka na projects siku matonya kwithwa majikwa ku yandi method meizisia maendeleo la meka thani project yethwa masiziono projects yu kethe kwa ku yandi kila kingi masiasi yani undu projects yu kethe ya mina kuthela undu ikethwa itona kuendeka na sustainability ya projects yu kethe kwa ku yandi kila kingi za maizu andu azima kwa menyu no matumika kwa kupanga maendeleo la serikali kwithedika namba la tu kweka maunu ba budget ukethe ni metho wa meba 20 nimatumika kwa kukapacity build the community ku yandi nzama isu ketho ona itumika ona kwa kishikana andu on the ku yandi nimetha mesi mebangilia serikali na munu maundu amendini wa CNDP na manifesto ila manifesto ya gavana wa itu andu kethe maundu asu wa andu amendini metho manyitu na andu asu maketho ma community development committees asante kisamba Si bwana chief officer utenamba kuma bo ndio twa madhabe kana be usakuani webo usakuani une usakuwa member winza wa ngwata neno ya kitise kana maile kwamba kuconsider ula ne member usakuani ndio usakuanwa kwa adwani member ma kitise ndio kitise watu wapikia kutabwa kitise yi o yende o kitise kiduki ward yes usakuani uwe wa Makueni yo okay na jitha yisa kuanwa mamema makasa kuwa kuma isioila maumete ene kuma right from kuma kuyandwani siambatile kujinsa urusa kwa nizu kwithwa Makueni yonde asante twatusize committee la libo tutona kwasia ata yulu wa committee la yutu kwasia yuma allocate ikutu abo committee la tu kwasia tu abo namba imweni tu ngombe mu niko ndo committee yesu kumela mabikie kunyubwana mausio manini alama nabikie kwa kana serikali nabikie kwa takusala hii ndio maana atete ise munu maunduma wakishikana maunduma wakishikana public participation yethwa kwa unene munu kana kwa usio munu katika account ya itu yenye sikie ndio ni number 1 katika Kenya maunduma public participation na kuzila committee yesu maunduma maneke na mbona manatumie imanyika nituone account bingi yuka kwika benchmarking kwitu Makueni kuzila kondu wa committee yesu kwa ni nabii kile mundu manini na kuhakikisha project ni implement waneza kuyandi
committee ku committee isu all the members la mambethukizie ngono matungia mubea kwa gwe wola musio manekie kwa kishakana mande ni mone kani mwene ndi mama nyama ulazikale kwatie kuni ngomatungia mubea kuzala kola kwe kumakola kwe ngavana waitu pondwa mausio lama nini mana patumana bigekele wa mete serikali. Asante sana bwana chief officer. Ningukulia director wito. Ndu utona kuongela yulu wa committee isu yumalukite ukongela undu. Mbe nienda kwa siani eko kondo wa committee yesu na nene sengi moni medukisia umundi. Otondo chief officer wito kwa sia. Wasia usu nigo serikali no kwa sia. Nimewe meatunge kumubea. Na nene semi the nyeteva asa CEO witu mukwitha kimaete certificates sia ku recognize we are warm sio mekete ndu serikali ni recognize it ni we are wenewe utewa ubitha ni mekete we are museo ndini wa kueta public participation makoeni wanangu mpya miradi la tukuona ene ndi mama koeni miradi la kuona kuonde nzama isu nine kala ndi na kuseka na ku prioritize na kuensure kana project management committees ni endeneza ni kana miradi isu yedewe ni kindu kimethoni ni turite twa muno ona ni Transparency International ni turite twa muno even under the World Bank nundu wa maundu aya ma public participation aingi ma development committees ito ni si na vyo yawa ni si ite to na ito mitokete baila twaiba baila ingi twaina munene wa Hawkers ningulili kana tinene olwa budget ene ndine menenganie na kila kimuhimu nikana Makueni county ni twi county ye mwanya nundu wa kuendea na kuimplement the constitutional requirements ya public participation the County Government Act the Public Finance Management Act na the Urban and Cities Act pamoja na policy yetu ya public participation ya Makueni. Ni situ yokube director kana ni babe chief officer kana tuibabe bwana Josephat ni wala ni wiba katika usakuani ulawukite pena mawala nyumebo no nine ni pema wala nyumebo kizamba alama bangiro kwa usakundala ukite pena kalenda kala kula magetha mesa kuiwa kala usakwani ukambia madukumi ngweli na 5 ni wakele kako kite wakele kako kiduo usakwani ukambiwa na usakwani ukethiwa at kuma kuya ndwani ikanazo ke cluster level na uyambata uke sub ward uke ward uke sub county ngida uko bika county na kalenda kauli kana kaumi nitoka kana umia ene thimena ko kwati ande meweta mena ko kasamba bikie kumanya undu usokanizu ukwithwa uende na kula usokanizu ukethi wata yari ninga nito kalenda ni kau mena ukethi wa pana kuma kuya from the grassroots level. Asante Madam Director, leo ndo tunataka kuongela katika usakuani. Asante tuenda kwa sekana mbe nikuita mwene ndi wonde nikana umala akasakuani nienda kunene asindu ile sibata mbe nikana ila ingi tunaina 3643 villages kana ndwa inai gilitatu mana kanda tuna miongwena na itatu na nundwa increase ya population mapping ila tuinayo nikana ndwa sia ibinda yeye ni 3828 ingilitatu mana nyanya na miongwele na nyanya nelangu weta ndwa ni weta balabe mtumia wa ndwa at the national level na kokuito ni bobe ila yeta wa area kana public development committees level isu na so clusters ina 377 lakini yuyu itina wa mapping itina wa population increment settlement patterns geography na singingi tu siasia ila tu ku evaluate cycle ya mayithela neka nani move it kuma 377 ikabika 394 and therefore tuenda ando manyanya na mainena nyana village administrator ulaweza kubiona na pamoja na ward development officer neka na mundu withi ni wasia ni village yake kana ndwa yake mapetwa hata kana cluster yake kemapetwa hata neka na withi eti yambio tondu siyo kwase kuma wakeli tuyambia ando mese maendete bakusakwa na tima thuthi maumele kwa wingi and then wa also kiu tuenda kwa sekana
kindu kimwe twikite nthini wa kuimprove the public participation model. Now to make a paradigm shift. Paradigm shift soon ila twaitie vai vinda ya budgeting. Ya kana tuenda quality public participation. And therefore kuni wito wa andu onde PWDs, people living with HIV and AIDS, on the alamona me marginalized. Nima umila kwa wingi nika na masakwe. Number 2, tuna professionals ndeni wa community situ. Tuna anduma kuhataniana departments. For example, wakati pa sector ya health, tuna andumeta wa community health volunteers. Yuka anduba kuungamia masibitali meoka. Anwasu mena wasia. Ndeni wa the budget making process. Mena wasia la tu kuweka policies. Mena wasia la tu kusisia sila kuseka serikali yake tata. Kuna andu volunteers ndeni wa energy sector. Kuna andu volunteers ndeni wa agriculture. Kuna andu volunteers ndeni wa value chains sionde. Taila kitise ruyo ya minokweta. Out daily pasture development. Tuenda andu matonya kunene ya community. Na andu matonya kwithana wasia na mekuelewa CIDP ya siata. Na mutala wa serikali William na maendeleo na goodwill kondu wanja ila yibu katikati wa mundu ina burden nekana wethie ni waumila wa keli nekana wethie ni wasa Madam Director ni twamana wakeli ni wakukithi wakwina usakwani wene mundu wiba ula waila kusakwa ikwithi waithio ndatikeithi watetenda actually ona wano kwenda yawe ula ne qualified kusakwa no. Asante. Kindu chambe twenda kwaseka na mundu wonde wa Makueni welcome. It is leaving no one behind. Number 2, no seo mundu no sakwa then a passion. Passion ni kwasia hivi maendeleo nindo nyawe maumona lakini mwana wa nanziao ya mwana wa ikamiona isini ita wa sustainable development. Mundu no elewa kana ndeko ni kana abule kondo wake lakini kondo wa change na transformation then wa community. And therefore tuenda ndo champion ya development. Ni wewe wendia sepe ndo tayari na champion development mende ni wa departments. Tuenda moke maite sina Jesu bamwe ikanela ndo so bya mitala jitu tuisopia na quality decisions. Na mahama maika yamekoka children participation is separate na isu ni tukuendea nayo people living with disability tuenda kuona budget situ policy situ siinene ya kila mundu total inclusion ni tukwenda ndo mekuelewa government's agenda ni kueta proximity service delivery to the people tuenda waoni wakwikanesa na ulungali tuenda mwene ndo ulungali tu unokwata kibao mbele agenda ya serikali nayo ni spelled out ndini wa manifesto ya His Excellency the Governor na nisiokete ika amplify wandini wa the CIDP3 kumundu ayoka wakeli edho wasiaiti na anende medo wasiaiti wa mundu ukianzeleke mundu nukuelewa maundu haya na chamwiso ni mundu questionable character. Nondo ni wete mundu akatuthini. Ni wete mundu akatuthini siasa ndini. Kiti cha siasa. Kiki ni cha maendeleo manduani. Waundu tu congratulate ala mekumba. Tuenda onala mekulika. Methe menango yeyo langu. Nondo ni masomete from 12 to 13 years now of devolution. Ya makwene hele da yiba asambi yangi wamu. Kuru amena tuthaka metro wa siasa kwa uwa yi. Nikipano chama nduka tuetie siasa kindu niki ututethia jailita kututethia ukimania nande kabisa ani asenda director ni wethi wa clear muno byo yulo we kulyo ndise bwana chief of officer ndisibe unduto na kuongela katika kulyo yuna kulya ya kusakuana kila ndo ngongela kizamba kulu yaza kuona nayo kisa kuona ba yani mundu ulekwa ndo sakuana ngine etha umite ndwani Yesu etha ndwa ya kuni ingine wandoza kuondwani ingipa ubeitonyeka kwa na mwe ondu ile kundo ngithe withi umite ndwani yaku withi andu maguni makwisi nikanobige kusakuwa kumambe ndwani Yesu wambatite na yulu atu ni kulia ndo ingine director wa mafika kunekana andu moke kwa wingi matunenge andu ala mailite masakondo ala mailite alama ketha mena muiyo tuweta ambade laba ketha mena ambade ni ya ekalimake sioni kiu uketha ndo asuma matonya kwitu mamate atume kana maete maende kana maketha mena matonya kwetu mawoni masio makuinya kisio kila mundu pala mundu suka pia kusako
bani na kulyo zikwite makulyo le kindu chambe zamba ila sumete nisi kwithe wasiki bathukanyo na ila sikasa kuwa na kulyo yake ile twasinye ni nai katika nzama ila sumete na ene ndima yasi ai kisamba notina thukumanyie nake na tuona mundu utika mutuma nutwete yao sindu susu ite nde useleke wi bandu no ni sakuwa yake ile apena na muya ona pina ngo mundu ena lusa hosa kwa wake ndu adonga sa kwa wake ile then an ene ndime kuona maila kusakuwa ndu moni yeni wailete nundu nisema ketha matona kwitha na uthuthi na makasisi na makanena nia makona ngania etha na ibonu nekienesa ni mundu tena useleke ndu babia kutapuka ni mundu tonya kwituma ni mundu wina moyo kana na mbade ni yake sio kitu ora uketho wina mwana ene ndima jawe musio wa kusioka zamani swing Madam Director bisika na nutu na kuongela. Asante, nienda kuongela na kwa siati ile at the village level. Pound 1. Wako kule sehemu nobe kibanduka nyuchangu. Pay quality, pay improvement. Then wa development committee situ. Okay. Na number 1 ni kana pound 1. Ni forum. T development committee. Ni forum atili. Tuenda kila mundu awajibike. Nondo threshold ya public participation nekana you leave nobody behind, you discriminate nobody. And therefore bound one is on the C3828 ni forum ya kila mundu. And therefore mundu la tuwe that yenda bau ni community resource persons ula ukaeta ema ubo kwa andonde with ni kila mundu ni wa participate while leaving nobody behind. June kuma class tani me useka na masi ende na kuwe no the class tani ukatu represent you representation bauni ya kwambia utondu siyo asia kuma class tani to sabudine to bodine to sub county na ende county level. Yes. Number 2 kibadoka nyokengi nekana nitusomete kuma challenges opportunities na maundu moseo onde ala tunakwati ndene wa the 13 years of revolution. Kwa hivyo tuieka system mpya tuikete kuma learning tuikete kuma kusoma undo tuikete na undo development committee situ perform it and that is why it is an improved model. Okay. Na cha mwiso nekana we are moving towards sectoral public participation. Na niwewe na asia ando maeke kwa asenye ni energy champion. Kwa hune thoko maana department ya transport yenyoka mundu yake kwa senenye CHP ne thoko maana health yenyoka mundu aende akatalwe ne kana enenzi maikola nya hospitali ya itwema ko improve twema kwete mitala ya hospitali niki with the sectoral thinking mundu sini waunga katikati wando na ni wa maelesia hospitali ya kiena choketemo then wa agriculture neyo backbone ya economy yitu and therefore be andu kuko mena capacity building kuma na agri na be andu my committees sieta wa community driven development committees CDDCs na kuyandu angi farmers angi certified ni serikali you otuweka wo nitu wenda then wa development committees nikana with yetaka kwa budget la tu allocate ona kuyangi champions ma GBV maundu ma GBV makueni ni reality and therefore champion yusu ayeke kuitenga ayeke kwa seweni wa agenda department okay kwa the pool asakwe nikana tu ise ubye budget with the budget ni kuona ni agenda kana ni considered Moika wendeni wa sports councils. Moika wendeni wa ligi mashinani. Moika wendeni wa ujuzi teketeke. Mwana dila tukweka na kitise rural na county government, the department of gender. Pano ba kuitenga na kwa siya hii. Ithi onde tutuko maana gender yeyoka. Tuyasia wa moika na by the way. No sio moika tumanyikana tuyanenge ilio ile. There are 2 desks. Kana seats ile inenga nitokondo wa moika. Youth male and youth female. Kwa mundu endeni wa council ya sports ya ward no sio aite wasio sindeni wa development committee koni kwasi mathanga tuthanga ithuombe nikana with the quality ni aitwe na the sectoral approach wasise budget tuenda with tuona ward budget nitukona champions ya roads to water ielesia ikiwo kitu bikanite na agriculture na water bana and therefore to make decision in with it na quality then wa public participation. Asante. Kauno.
kisamba kila ndo nyota bya enendi mama kweni number 1 ni moke kwa wingi ulausa kwa nizu kwambia na ngitungia mpya muno committee ila si the way ila sumete nondo we amusio ila inekie na nitu umenda muno withe mangaidi etha mundu ndenyu kwa withe wetha atonye kwata nake kana kukwata na committee ila yigirute ni mama ninga guidance kwa maundu no unume kithoma yikwa kuni kwatisha mwene nthi wa makweni wo ndelo ututukisi ibinda isio na tuikwata na tuivamukisila kwenga bana waitu twete maendeleo ala wende kwika maendeleo masio na maendeleo manini with the enendi on the mama kweni matetheka kwa different projects na different development ilanga bana idu wende na kwesikisio county ni ya makweni asante na ngaye mwadi bana sio niti ukuthasiana uitwe tikilithia tuminukilithia bala twatialia asante and it's a better meeting asante inde YouTube abanule no mwene nthini onambe ya kukulia makulio mwithukisa nitukita ba kwakwe wikulilia makulio inde bala inde yube director witu na inde bala inde twina bwana Josephat katusioke kwako madam director. Asante sana. Nondo twisikali imwe we are one government. Nenda kwala nyakana next week ni heavy. Mbe nondo Monday. Tuyambia na public participation. Ya finance bill. Ya mwaka wa sitwathi. And therefore Monday tutengete pondwa and the mama kuweni. Kuka ndini wa public participation ya finance bill. Nimekwitha maikoma na ito devolution. O vamwe na finance. Ala tuita revenue collectors. Na angi kuma kwa department ila ingi ta health kula kukwatika na revenue. Yes. And therefore nundu serikali nimwe nethe no seko wetu. Yes. Na kumanyakana chonde kilo kwenda na proposals ila si bonge no finance bill. They are already uploaded. They know our website yitu. Na ila ingi wendo manyane na ward administrator. Kana village administrator kana sub county administrator. No kwata copy ni kana wethi niwe yumba nyawa Monday ina wakeli. Yu wakeli. Ni ward ila si the siminia finance bill. Si the siaileta kwambia metalatala ya elections sio next week. So no sio tunenuni kana wethi enende maino na yo mundu netwa baya na unene netwa baya. No sio kumanya kuma Monday. Ni wotu kwambia the public participation. No function yitu. Na nasa serikali ni one government approach. And therefore to avoid one ni kana wethi netwa manya yo finance bill. Anende ni masome ndini wa website na maikulia department palabe makulio na village administrators maitu ward development officers maitu nekana makwati kila mekwenda kwitha me prepared na indi ala metha maminie wakeli matuko 25 ni wo clusters mbomba no sikietha cluster therefore village sionde sioka cluster nduwa sionde na nasi nduwa sionde si 3828 sio kesionde ikomane then wa cluster jo na nibona asia nekana ndo kwa bobwane kwa keli kuli administrator kana wo development officer ndo ya kwa hiyo bala na atiye kana ne amaniwe ndo wa population na distance na sidule ngi tuko zinda statistically ndo wa increment ya population to settlement patterns zitu therefore wa keli ni wo forums ike nundwa ila siye itanambia 25th nundwa finance bill yitu nesika mina matukweli and therefore tunenganete ibuso ya mithenyena na niwone usio kila mundu amanye cluster chake kiketha bosasiana meetings isu iketha bo makwacha ningi sibathito kwitha bo afternoon na nicho kitumi no usio mwene ndia reach out nikana wethe niwesi forum yitu ni akwacha kana nwenge afternoon ndeni wa mithenyena twithe tuminio myoso. Asante. Aya, wirukisa nitukita twasesimo. Tutuna mabau. Katika kitise rural development katika tikosa kwa nyusu kitise rural development pe undu ikachangia ndini wosa kwa nyusu itethesi ni mobea kisamba kitise rural development thina role thini wa usakwa nyusu na role imwenene ya kitise rural development ni kumumanithia mwene nthi kana usakwa ni nobikie na kumusomethia mwene nthi na ni kwatia role isu niyo eno yutiendesie na tibike iyo bikabati na director na CEO nikenda mwene nthi eibalo ni sionthe withie ni wamana kuya mashinani
na kiini specific kwa kitise kithuki ward na Makindu ward tina alatina trainee ta TOTs katika maundu ma public participation tina opinion leaders ilatina trainee katika maundu ma public participation tiitumia structures isu kisamba niti kuensure kana mwene nthi ngina kibetikila kibaya mashinani ni chama na ubo uyu na kana usakuani we bakubi na usakuani ni muthenya utwamina kutabwa ni director role yitu nene ni mobilization tiitumia structures cionthe cia kitise rural development. Asante nandi muthikise tunabikia kubika bawe nundu no nisi ni batona kwithi wabe undu pengine director winagwo kana officer witu winagwo na actually twina officer ungiva wita wa Bernard Wambua kumo bisini usuwa public participation na getu inakeba igenda ini wise kwithia no twewa mawoni asu kuma kula kwi umwene nthi twosota makulyo kauta tubikie kusungia na tuisonga songa nambe mwithikisia munana wa ni mitambo ya kamemeka ene saili sina ndatika ina sia kwacha jute tathiba tambe kwiwa we mwene ndiwe isi ta usomethia maundu maingi ba ta utabia maundu maingi muno ta utabia bo wa usakuani ta utabia na no usakuwethi wona ikatika komiti isu ta utabia lo kusakuwa no sindu isu cionthe ende june wanjibu wako tatika ni tesu simu cia kwa nenda bingwanga tuigwe wasia wako Mr. Dolo ni wanene yulo ama wa development committees lakini for the sake of mwene kukulio no seo kunena nundu kitumi kila twi baba ni sensitization ko kisomo nicho kimwene na wathi kula ku WDO no endese kisomo kiki ponde bala village administrator witu kisomo kini kiende na indi twenda asiati we are munene wa development committee ni kwitha newe wasia wa mwenene na muno wasia wa the most marginalized ula voiceless community pe andu awu matamala pe andu matetonya mundu usuyila wasa kuwa ni champion na voice ya andu asu nikana withe mitala yonde ya serikali ne ya take cognizant ya wasiosu na wiwe ka through mundu yoko kweka development committee namba ile ndene wa miao ya Kenya ila na weta areas ya public participation ni mapped ni mea na yasia area ya budget yasia area ya metala kana kila tuita planning whether it is CIDP kana ADP ila tuita annual development plan na kingi ni kuseka ni kila tuita social accountability kuseka miradi na kuseka abukomi na kuseka udhukomi si maundu atatu usuni wase wa mwene the social accountability na kingi cha mwiso ni kana purpose ya development committees ni kana yethiwe neyo power kana center ya self governance ndini wa community level ni kenondo objects ya devolution 174C Constitution of Kenya ni wetete yulua pinya uonde kunewa mwene ndi article 1 on sovereignty na also 174C kana serikali sia mutiuko ni nenge tuotoni to enable communities to participate and to lead their own development and therefore kio ukona kiyiko ni kitese rural ni example imwe ya community led development na ene ndio ndio lama kwata ndi ni wa development committee ni wona ni waka na devolution makueni ni kunenga kipaumbele kana ni shift it power kuma kwa HQ kula ku ya bukumi tumwene ndibalawi ni kana within ni weka decisions na cha mweso ni kana pau nebo mbesa si yani hawa na si yani wa yemaanisha kana ene ndi meitha mai participate then wa kila tuita localization of the sustainable development goals. Asante.